Nipatie pesa yako walai. Ah, niambie. Ah. Please. Niko sawa. Niambie. Brother ni gani? Niko mimi. Niko. Rafiki yangu utaendelea kuwa maskini hadi siku gani ba? Maisha imekuwa ngumu. Sisi hapa tajiri, una check mali imetoka sahi. Sahi imetoka kufanya kama unaweza nisaidia walai. Ah, ni gani? Jamaa anataka 30k yake sahi. 30k tu. Eh. Hadi hiyo 30k ni kidogo. Hadi hiyo itoshangi pesa cha yangu. Sio bro, unaweza nisaidia? Eh, unacheza na mimi? Ndio maana naitwa Swiss. Swiss. That ticket hadi itozi chai yangu bwana. Uko sure wala unaweza nisaidia? Ita huyo mtu juu wala kuna jamaa deni yake niko na nayo 3 weeks. Hadi hadi check na kuandikia mimi. Ni mimi nilishindaga bet, pesa niko nazo na tayari mimi niko ndosi bwana. Na hiyo maskini yako, kuna mali itakupeleka. Hii suruali. Hadi tulia tu dakika moja. Halo. Milioni 10 tu. Nilikwambia hiyo ni pesa yangu ya tissue paper bana. Sasa patia milioni 5 huyo jamaa ule Kevo. Milioni 4 patia nini? Anaitwaje? Ni Alvo. Alafu zile zingine weka kwa mfuko. Hiyo ni chai yako. Fiti. Sawa bye. Swiss. Na unafanya kazi gani? Mimi nimekuwa tu mdosi hivyo tu. So unajua tu mimi ni nani? Wala niko na waro wallahi billahi. Kazi gani unafanya siku hizi? Ah, mimi ni multi-billionaire. Hiyo ndio title yangu. Wala si unisaidie tu. Kuna jamaa mwingine anaitwa Alfan. Uko na 30k yake 3 weeks. 3 weeks. Nisaidie tu. 30k. 30k. Ni watu mnalia kanda chini. Ah, maskini. Aita huyo jamaa wako. Na anaweza kuja hadi. Uite. Uwezi mcall siwezi. Nisaidie mwambie. Yo. Nini? No. Amka hii ni pesa kidogo. Niko wapi pesa yangu wewe? Wiki tatu hapa. Wewe. Wiki tatu. Tulia Alfa, tulia. Wiki tatu. Tulia. Tuelewane. Ilikuwa ngapi? 30k. 30k. Hiyo ni pesa yangu ya tissue. Pesa kidogo si utoe basi, si atoe. Mimi nakupatia. 30k tu. Ndio mdosi wangu. Hiyo kidogo kwangu ni mingi. Ni watu maskini. Siwezi nisaidie. Mimi nakusaidia. Hiyo pesa yangu. Wewe unajua wewe unasaidiwa nini? Tulia. Aya, niandikie cheka nini siku hadi unachekia hii niko na pesa brother. Hii naweza kupatia mimi. Tulia. Umenipa chukua. Chukua. Leta pesa. Chukua kwanza ikue 15k imebaki. Nicheki pesa yangu. Niandikie cheka. Karatasi. Nipatie na kuletea baada. Ndio rafiki yangu leo. Mimi nakulea wala. Hiyo ni pesa yangu. Utasaidiwa nini? You are the rich. Simletea. Sinikaribie wiki tatu. Upatie 1 million. Nini tokupatia pesa nazo pesa usiongee hivyo na pesa yangu usilete sahi kama mko na mwingine ameingia mbogi iko wewe yanu jana kuna madeni wewe nipe pesa yangu wewe uko na madeni mwezi kunishika tulia we have the leader 10k hadi uko hapa 10k 10k au that 42 hiyo ni pesa yangu ya handkerchief wewe umesikia pesa yangu ya handkerchief haya mnanishika shika tu kila saa hizi deni zote wewe na nipe ati huyu the boss huyu eh guy akona pesa guy we nini hey huyu eh umesikia pesa ya handkerchief kwani anaka pesa Hey, unakuja kunisumbua nyanya hapa. Usirudi hapa. Niko na pesa. Unajifanya hapa. Na pesa. Toka hapa. Hakuna pesa uko nayo. Tulia, nitawapatia chiki. Uko wapi? 1 month tu. Ongeza. Mimi 2 hours. Pigia. Mimi nikikujia hapa tena. Nitawapatia msijali.